Story kubwa sasa hivi mtazamaji wa Swift Media ni story ambayo inahusiana na chairman mwenyewe Arrington Apoko. Story ambayo inamhusu yeye na dada fulani ambaye anadai kwamba ana ujauzito wake na ni kama vile Arrington amehepa majukumu. Dada huyu ambaye amekuwa akishare screenshots za pesa ambazo Arrington amekuwa kimtumia, lakini pia conversation, amewafikia hata Nairobi Gossip na kuwaomba basi waweze kumsaidia, na moja kwa moja na kupeleka katika official Instagram ya Nairobi Gossip ili ni kuonyeshe kile mwanadada huyu ambaye aliwatumia zile chats na screenshots za hela ambazo Arrington amekuwa kituma kidai kwamba hizo ni za kushughulikia mtoto wao. Na ilianza na hii hapa ambayo aliwatumia na kusema, "Hello Nairobi Gossip, I need your help. I'm carrying pregnancy for Arrington na saa hii ameniruka. He doesn't want to take responsibility na anadai nitoe ball na sitaki." Okay, na hizi ni chats ambazo Arrington na mwanadada huyu walikuwa wakichat. Naona pale alitumiwa 3,000 na kuna nyingine bado ya 3,000 hapo. Alafu chini kidogo ameandika ati hii ni pesa sasa. Okay. Una decline calls zangu. Uliamuaje? Mbona huongei? Sasa nadhani huyu ni mwanadada huyo ambaye alikuwa anamtext Arrington na yeye anampea zile blue ticks. Baadaye akashare nyingine hapa ambayo naona amemsave mine. Alikuwa wakichat, Arrington akamwambia you called me WhatsApp. Dada akamwambia ya uliamuaje, mbona huongei? Arrington akamjibu akasema sipendi drama, please just stop this. Dada akamwambia sitoi mimba, wewe ndio ujisort. Arrington akamwambia but I sent you money. Here screenshot ya 3,000 kutoka kwa Alex Nyanchoga Apoko. Okay, nyingine hapa sasa akamwambia hii ni pesa sasa. Basi Arrington akamwambia we jipange and stop calling me. Okay, tuendelee tuone. Dada akamwambia mimi sitoi mimba na ujue okay, na ujue ukijua lazima utalea. Na utume pesa za chakula. Okay, basi ndio hivyo mtazamaji. Cynthia alishare katika mtandao wake wa Instagram mpaka hizi hizi ni voice notes ambazo walikuwa kizungumza na Arrington. Unezaona kwa hizi chat hapa, hizi ni pesa zangu vile na spending. So unezaona jina yake huko alinitumia 3,000. Unezaona kwa hizi chat hapa, hizi ni pesa zangu vile na spending. So unezaona jina yake huko alinitumia 3,000. Na basi umesikia mtazamaji, hizo ni voice notes. Sasa nataka ni kupeleke moja kwa moja mpaka kwenye Instagram ya huyu mwanadada ambaye anaona anajiita CY Nthika. Okay, na ameshare hii screenshot 60 minutes ago ya Nairobi Gossip ambao ameshare kupitia mtandao wao wa Instagram. Lakini hapo awali siku 4 zimepita alikuwa ameshare hii screenshot ya Arrington ambayo Arrington alikuwa amepost na kuandika hot like sun most loved singer by God in East Africa. Hudada akamwambia sasa, if you think I'm after fame, just thinking twice. This is the day we met. I'm not after fame. Watch out. Okay, take responsibility. Katoa tusi pale. Anyway, mtazamaji, unaona kiasi gani hii story inazidi kuwa kubwa. Huyu dada siku 5 zimepita tena akashare screenshot ya Arrington na pesa ambazo alimtumia. Na hapa chini imeandikwa hello Kenyans, help me talk to Arrington. He doesn't want to take responsibility. I'm carrying his pregnancy na saizi ananilenga hadi ameniblock WhatsApp. Okay, unaona huyo mwanadada ndio huyo mtazamaji ambaye anadai kwamba anabeba mtoto wa Arrington. Na hii ni story kubwa sana kwa sababu unafahamu Arrington hivi majuzi kulikuwa na the same story ya mwanadada ambaye alidai yeye ni mwewe, ikatokea kwamba ni uongo. Lakini tena hii ni story nyingine. Sijui wapo Arrington atajibu, nitahakisha kwamba nakujuza yote hapa. Anyway, maoni yako ni yapi? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata taarifa mpya kila wakati.